umepona. Kwa kupigwa kwake umepona ukimwi. Kwa kupigwa kwake umepona kansa. Kwa kupigwa kwa Yesu kansa wanapona. Amen. Sema yeye. Kiagidi jambo ni lazima atalitekeleza. Ni kuamini na kusimama katika neno. Kama Mungu asingeweza kuponya ukimwi, angeandika kwenye neno lake kwamba ninaponya magonjwa yote isipokuwa ukimwi. Kwa nini Mtanzania ufe ikiwa mapepo yanakemewa yanapona? Basi hata ukimwi Mungu anaweza kuponya. Kama Musa alipoambia wana Israeli, tazameni yule nyoka wa shaba, mtapona. Na mimi ninakutamkia, simama katika neno, umekwisha kupona kwa jina la Yesu. Alipopigwa mjeledi, nyama zilimtoka. Alipochomwa mkuki, damu na maji vilitoka. Mwambie Bwana Yesu ninataka uponyaji.
wakupigwa kwangu Yesu. Msamaha tumepata wakupigwa kwangu Yesu. Tanzania tumepona wakupigwa kwangu Yesu.